Habari yako mpenzi mtazamaji. Karibu tena kwa mara nyingine katika channel yetu pendwa. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. Subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele. Like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika channel yetu. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria, uhakikishe na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea matukio ambayo yameweza kujiri katika birthday ya Tifa, ambaye huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa kabla ya yote, twende tukaitazame video kisha tutarejea. Tafadhali subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika channel yetu.